Lakini ujumbe wangu mkubwa nilichotaka kuonyesha hapa, kila changamoto kwenye jamii yetu ina mtu wake wa kuishughulikia. TANROADS mmeona, TARURA mmeona, shukeni, nendeni kwenye mitaa, nendeni kwenye kata, kama kuna mradi ongeeni na mtendaji wa kata, awaitie wenye viti wa mitaa, kaeni nao. Yaani haiwezekani mkuu wa mkoa akija ndio tuyamalize yote hapa. Hata waliofika hapa sio wote, wako wengine wanauguliwa, wengine wana changamoto zingine hawajaweza kufika hapa. Watendaji wa mitaa na kata, fanyeni vikao vya mitaa vya wananchi. Acheni ODC, shukeni kwenye mitaa, iteni wananchi wasikilizeni. Acheni kuita vikao alafu mnaongea nyie tu mwanzo mpaka mwisho. Waheshimiwa madiwani, iteni kwenye mitaa vikao, ongeeni. Waacheni na watu waseme. Na iteni watendaji wote, mwambieni mkurugenzi, mimi na mkutano wa mtaa fulani leo, nipe watendaji. Nenda pale, pata orodha ya changamoto, mwambie na changamoto ya kituo cha afya, na changamoto ya barabara, na changamoto ya maji. Niitie hao watu niende nao pale. Hii ndio njia pekee ya kutoa majawabu. Basi hivyo tutazunguka, kitakuja kipindi cha uchaguzi, tunatengeneza hadithi za kutafutia kura. Hakuna haja mkuu wa mkoa akipita hivi, DC akapita hivi, sijui diwani akapita huku, mkurugenzi akapita huku, sijui nani, kuna tatizo ambalo litabaki halina jawabu? Haiwezekani. Kwa mimi niwaombe wote, tutoke watendaji na viongozi, lakini na wananchi tusaidiane. Mradi unaendelea kwenye mtaa wenu, mnaacha mpaka mradi unakamilika, mradi ule umeharibu jambo, mradi umeshaisha, mkandarasi kaondoka, mkuu wa mkoa anakuja kwenye mkutano baada ya miezi sita ndio nakuja kumwambia. Manake pale kwenda kutengeneza ni gharama. Watu wangekuja wakamwambia yule mkandarasi, rekebisha hapa kabla hujatoka. Kwa heshima madiwani, msichoke. Ukiona mkandarasi yuko site, kuna jambo la hovyo, mnajenga kituo cha afya, mnajenga barabara, kuna mradi wa maji, kuna jambo la hovyo linaendelea, ng'ang'ania, usiseme mara moja ukapumzika. Wabaneni watendaji wenu wa kata na mitaa, wabaneni wakuu wa idara. Waheshimiwa madiwani, na siku moja ya kwenda halmashauri siku nzima. Na mkurugenzi, sijui hapa mmetenga siku gani? Kuna siku moja ya madiwani kuwa halmashauri, sio kwenye vikao, kuwa halmashauri kuelezea shida zao. Na sikio lazima wakuu wa idara wote wawepo. Madiwani, utakiwi diwani kuwa halmashauri pale kila siku. Utazushiwa maneno yasiyokuwa na maana. Meya ndio anatakiwa kukaa halmashauri siku mbili. Diwani makini, ukienda halmashauri kuna changamoto, andika barua kwa mkurugenzi, elezea changamoto itaje, na unakuwa na nakala, umebaki na faili lako, aidha ofisi ya kata, kwenye ofisi ya diwani au nyumbani kwako, unakuwa na nakala ile barua uliyompelekea mkurugenzi. Ukienda kwenye baraza, kwenye mengineo, akiruhusu mstahiki meya, unashuka na barua zako zote ulizomwandikia mkurugenzi ambazo hajatekeleza. Mwambia mkurugenzi, nilikupa hii. Na diwani lazima uwe na dispatch book yako. Ukipeleka barua mamlaka ya maji, unayo nakala. Siku tukija hapa, unakuja na faili yako. Nasema mkuu wa mkoa, barua hii hapa, kwanza nimeandikia mwezi wa kwanza, ya pili nimeandikia mwezi wa tatu, hawajatokea. Tunawabana. Kila mtu akitimiza wajibu wake, hakuna changamoto kwa wananchi. Kwa mheshimiwa rasi, hili la hadi itisha kikao na makampuni yote, tuandikiane deadline. Mheshimiwa DC, utashiriki na wewe, tuandikiane deadline. Tusifike mwezi wa kumi tarehe moja, habari ya urasimishaji tufunge ukurasa.
abaki mtu ambaye hataki kuja kuchukua hati yake mkurugenzi. Hati asipokuja kulipa, tunaifungia. Na tukisha ingia gharama, baada ya miezi sita, tunatangaza, tunatoa tangazo kwamba hati hizi sasa tunazipeleka kwa waziri zikafutwe, au sio? Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu hoye. Asante Mheshimiwa DC.